mji umekuwa wa moto. Umekuwa wa moto baada ya jana dada yetu Muna Love kuwasha kupitia kikao cha waandishi wa habari alichokifanya jana nyumbani kwake. Bado wameendelea kusisitiza kwamba eti baba wa marehemu mtoto wake Pati ni Castro na sio bwana Peter Kosovo. Licha ya Peter Kosovo kuwahi kutoa vielelezo vya ndoa na cheti cha mtoto vikimhusisha yeye moja kwa moja. Na bado nitaendelea kumwamini Mungu. Na bado nitaendelea kusimama kwenye ukweli kwamba Patrick babake ni Castro. Kwa hiyo sina kitu kingine cha kuongea wala sina jambo lingine la kuongea. Ni Mungu mwenyewe atanitetea huko mbele. Nilikuwa na mahusiano na Castro kabla ya kukutana na Peter. Castro alikataa mimba ikiwa na wiki mbili. Baada ya hapo Castro alirudi Patrick akiwa na miaka mitatu. Na baada ya matendo yote yaliyotokea Castro nilikuwa na kwenda naye twende, yeye alikuwa anajua kila kitu kwa kwenda kubadilisha. Tulikuwa tunataka kwenda kubadilisha jina la mtoto. Lakini sasa kule Rita ilikuwa ukiweka tarehe ukiweka kila kitu inakuja ile ile. Yaani wewe unabadilisha tu jina unaweka tarehe lakini ukiweka hawatoi kingine zaidi wanatoa hicho hicho. Kwa hiyo na Peter ilikuwa kwa wakati huo nimezaa mtoto nikiwa niko chini yake. Lazima hata ule ubatizo wa mtoto ambazo picha zilizosambaa awepo, ndio wakati huo nilikuwa na yeye ndio alikuwa wakati huo ni baba lake. Castro. Mwananchi wa kawaida. Kwanza Castro alianza kunicheki toka Kenya. Alinicheki na akaniambia, "Mama Pati, mimi na wewe tunajua ukweli. Uwezi kuwabadilisha hao watu. Nimekosea kwa nafasi yangu, naomba unisamehe. Lakini kwa sasa hivi inabidi tuwe kimya, tujifanye wajinga, mtoto ahifadhiwe kwa sababu kitu kikubwa tulichokosea ni kile kuandika jina la mtoto baba, ambalo hata mimi leo nakiri kwa wanawake wenzangu. Wasije hata kama mwanaume atakupa. Nilikuwa na mahusiano na Castro kabla ya kukutana na Peter. Castro alikataa mimba ikiwa na wiki mbili. Baada ya hapo Castro alirudi Patrick akiwa na miaka mitatu. Na baada ya matendo yote yaliyotokea Castro nilikuwa na kwenda naye twende, yeye alikuwa anajua kila kitu kwa kwenda kubadilisha. Tulikuwa tunataka kwenda kubadilisha jina la mtoto. Lakini sasa kule Rita ilikuwa ukiweka tarehe ukiweka kila kitu inakuja ile ile. Yaani wewe unabadilisha tu jina unaweka tarehe lakini ukiweka hawatoi kingine zaidi wanatoa hicho hicho. Kwa hiyo na Peter ilikuwa kwa wakati huo nimezaa mtoto nikiwa niko chini yake. Lazima hata ule ubatizo wa mtoto ambazo picha zilizosambaa awepo, ndio wakati huo nilikuwa na yeye ndio alikuwa wakati huo ni baba lake. Muna Love pia kuhusiana na Peter Kosovo alisema hivi: kwanza niseme nilivyokuwa mdunia nilikuwa ni mtu nimefanya vitu vingi sana. Yaani nimefanya vitu ambavyo havikumpendeza Mungu hata kidogo. Na hata katika hicho ambacho labda sasa ndio kimekuwa pia mimi kinaniumiza sana. Na nilikuwa najua hilo ni jambo kubwa sana ambalo nilikuwa nataka kulijua. Peter binafsi yake alikuwa anajua ukweli. Nilikutana naye Mbeya ikiwa nafanya kazi. Tukiwa Mbeya nilikuwa pia mimi na utofauti na supervisor ambaye nilikuwa tunafanya naye kazi. Peter alikuja nikamshtakia, na Peter alikuwa anajua, yani mahusiano yangu mimi na yeye, chanzo changu cha mimi na mahusiano kwanza hapo alikuwa anajua. Na ndio maana hata Peter nilivyokuwa nimekutana naye ilikuwa ndani ya mwezi mmoja, mwezi wa pili, miezi miwili ya mahusiano ndio tukaingia kwenye hiyo ndoa 2010. Kuingia kwenye hiyo ndoa kuna vitu nilivyokutana navyo kama mwanadamu, nilishindwa nikabaki nikaendelea kufanya maisha yangu. Hebu ngoja nijaribu kumvutia waya Mr. Peter Kosovo. Je, atakuwa na maoni gani kuhusiana na hiki kinachoendelea? Hello, habari? Baba. Hello. Nakusikia. Mkubwa, habari ya kazi? Salama. Mimi naitwa Sudi Brown wa Clouds Media Shilawadu. Yes, mkubwa, kuna maneno hapa yamezungumzwa hapa kati jana, dada Muna Love amezungumza na leo Peter, leo Steve Nyerere pia amezungumza. Una maoni gani kutokana na hayo ambayo amezungumza?
Sudi, sina cha kuongea, mimi niko kwenye maombolezo ya mtoto wangu, ndio wiki ya pili, kwa hiyo mimi naomboleza mtoto. Sina cha kuongea. Kuna mawasiliano kati yako na mama wa mtoto? Sudi, nimekwambia ndugu yangu, niko kwenye maombolezo. Niachieni tu kwanza nimalize kuomboleza mtoto, hata 40 haijafika. Hii ndio wiki ya pili tu. Kwa hiyo naomboleze mtoto wangu anaondoka na huzuni basi. Pole sana chief. Kwenye kile kikao cha waandishi wa habari cha Munalavu, alimtuhumu Steve Nyerere kwa kukurupuka kuchukua msiba wa Pati na kuupeleka Leaders Club. Sasa leo Steve Nyerere alikuwa na press yake, alikuwa na kikao na waandishi wa habari. Moja kati ya vitu alivyovizungumzia ni hivi: Leaders tutaenda kuzika Kinondoni. Nikurupuke tu, nikurupuka bila kuambiwa na wahusika wenyewe. Kwa akili tu ya haraka haraka. Sivu alikurupuka, hiyo ni miujiza gani aliyokuwa nayo ya kukurupuka tu kupanga ratiba ya watu bila yeye kutumwa na mtu mhusika mwenyewe. Sikukurupuka, sikukurupuka ndugu zangu. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umetana on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.